katika mke wangu pia wa Salimu. Najua labda tutapata nafasi nyingine baadaye, lakini kwa sasa wacha nipe nafasi ya Salimu. Habari zenu kanisa. Bwana asifiwe. Naamini mzima, nimeokoka. Chana mwema bado Yesu ni Bwana. Nimedumisha bado urafiki wangu pamoja na Mungu. Ni kwa sababu najua kuna kitu cha dhamana zaidi kuliko fedha, kuliko dhahabu. Urafiki wa mtu na Mungu wake. Bwana asifiwe. So mimi bado nadumisha upendo ule na zidi sana kumpenda Mungu, ni kwa sababu najua hawezi kuniacha. Asante, niliwaamini sana. Nilikuwa nanyi, tulikuwa Kamkuywa na tulipewa salamu. Sipokee salamu za watu wengi. Mungu awabariki na asante. Thank you to appreciate pia kwa makofi. Yeah, asante. Naona watu wengi leo siwaone. Nyakati kama hizi huja wakati mwingine. Lakini mwandishi anasema afadhali kuwa nyumbani mwa Bwana angalau kwa wakati mmoja, ili Bwana apate kutuhudumia. Mambo mengine duniani yanakoma. Duniani mambo mengi yanaisha. Shughuli zetu duniani zinaisha. Makazi yetu duniani yanapita. Neno la pekee yake ndilo litakalodumu. Na kwa sababu hiyo ni asante kwa mtu anayetenga muda wake kwa ajili ya wakati kama huu, angalau kuwa katika nyumba ya Mungu. Na kwa sababu umechagua fungu njema, ninaomba Bwana kubariki. Walio njiani watatupata tukiendelea, na Bwana ataweza kutusaidia. Nyakati zingine hutokea, na mara nyingi nimesema hata wakati ambapo tuna mapungufu ya uchumi, ni bora kuwa nyumbani mwa Mungu. Mimi sikubaliani kwamba uchumi inaweza fanya mtu akose kuwa katika nyumba ya Mungu. Kamwe sikubaliani na hiyo. Ni kwa sababu haya atakuwepo na ataendelea kuwepo. Maana hata wakati uchumi umepanda na umeshuka, si bado Yesu ni Mwokozi? Si bado Yesu ni Bwana? Hata uchumi kipanda, si bado Jumatatu tutapeleka wanafunzi shule? Ama hatuwezi kupeleka wanafunzi shule? Hata uchumi kipanda, hatuwezi kunywa sukari kesho? Hatuwezi baa kesho? Hata kwa sababu uchumi umepanda, tukipatwa na jambo la ghafla, hatuwezi kwenda? Hatuwezi enda? Kwa Mungu tu peke yake ndio uchumi unafanya tusiwe nyumbani mwa Mungu. Hiyo si roho ya Mungu. Tunahitaji kumtumikia Bwana. In and out of season, in all season. Wakati chumi zetu zimepanda, wakati tumefanikiwa, na wakati ambapo hatujafanikiwa, si ndio? Zamani sana nilikuwa nikiwakumbusha ya kwamba tulipokuwa tukijenga hii nyumba, niliwelezanga hatutajenga siku zote. Wangapo nakumbuka hivyo? Wangapo nakumbuka hivyo? Kubarikiwa ni mtu aliyechukua nafasi tulipokuwa tukijenga. Maisha yetu hayajabaki sawa. Kila mtu aliyekuwa hapa tulipokuwa tukiweka msingi huu anaweza kubaliana na mimi ya kwamba Bwana ametuinua viwango. Hatukuwa jinsi tulivyo, hata mimi na wewe na mwingine hatukuwa tulivyo, lakini kwa neema hii Bwana ametusaidia. Nakumbuka mzee Ngethuku akitueleza ya kwamba tunapomtumikia Mungu katika nyumba hii, hata maisha yetu Mungu atatutumikia. Tunapotoa mali yetu kwa sababu ya huduma hii, Bwana atakuwa akituinua. Na mambo hayo ni kweli, maana tumeyashuhudia na maana tumeyaona. Tumelonja hapa nyumba, ofisi iko hapa. Kubarikiwa ni mtu ambaye atakuwa sehemu ya huduma hii. Hata hii tunajenga hapa, hatutajenga siku zote. Hatutajenga milele. Hatutajenga kwa muda mrefu. But I want to declare to you, soon and very soon inakuja kufika kiko
na tutakuwa tumejenga nyumba, tumevanish na kila kitu, na atakayekuwa sehemu ya hiyo anazo baraka. Jina la Mungu litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana tunasema tukienda huko leo tutaambiwa tutoe kwa sababu ya ofisi, tutoe kwa sababu ya miradi zingine za branch ama za LCA. Mambo haya yote tutayafanya, maana Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Jina la Mungu litukuzwe. So kubarikiwa ni mtu ambaye ataweka mkono wake katika utumishi na katika huduma. So mimi nikapata mtu anakaa nyumbani ati kwa sababu ya fedha, huyo mtu ako karibu ya nyuma sana, ako mbali sana. Naweza kuja hata nyumbani mwa Mungu, hata sina chochote, nitakapokuwa nikitoka hapa, Bwana ameinua kiwango cha maisha yangu, Bwana ameinua na uchumi wangu. Jina la Mungu litukuzwe. Hata naweza kuwa hauna chochote nyumbani mwa Bwana, lakini ni bora kuwa katika nyumba ya Bwana, maana huko hautaulizwa na mtu. Ni afadhali uje ulisikize neno na neno litakusaidia kusonga mbele katika jina la Yesu. Hii itajengwa tu na mambo mengine tutayafanya. Hata huko nje tutayafanya. Tunaleta tunashughulikia kanisa letu na madhehebu. Tutafanya bado kwa sababu Mungu ni mwaminifu. So asante kwa mtu yoyote ambaye umehesabu ni baraka kuwa katika nyumba ya Mungu, hata wakati mambo yanapofili, hata wakati mambo yanapokuwa mazito. Umeelewa ya kwamba nyumbani mwa Bwana niko kunalo furaha na amani inaweza kuinua mioyo yetu. So kesho shule zinafunguliwa, na bado tutapeleka wanafunzi, na hata bado uchumi ni mbaya. Hata leo tuko kanisani, maisha yako namna hiyo. So hapo nataka kusema Bwana akusaidie na anene pamoja na mioyo yetu. Nataka kwa dakika chache nilete neno la Mungu. Ambalo litabariki mioyo yetu na litaweza kuinua maisha yetu. Naomba ni some kwenye kitabu cha Mithali 6. Nitaanza 16. Nitateremka chini kidogo. Mambo haya tumeyasoma siku nyingine katika shirika, lakini nilipokuwa nikimwomba Bwana kunipa neno, nilijaribu kuondoka kwa mambo mengi, lakini bado nikarejeshwa kwa hii, na ambayo nataka tushiriki pamoja na wewe asubuhi ya leo. Yamenena kwenye moyo wangu na naamini kwamba yatabariki pia na moyo wako na yatasaidia mioyo yetu kusonga katika maisha haya Bwana ametupatia. Naomba kuzungumza kidogo kuhusu mambo 7 yaliyo chukizo kwa Mungu, ama mambo 7 yanayochukiza Mungu, ambayo ni chukizo na ambayo Mungu hayapendi, na ambayo yanaweza yakafanya ukatengwa na uso wa Mungu iwapo mojawapo mambo haya yanaweza kuwa katika maisha ya mtu. Mambo 7 ambayo Mungu anayachukia, ambayo ni chukizo, ambayo Mungu hayapendi kamwe. Na labda kwa njia moja ama nyingine umewahi kupata katika mambo haya, aidha kwa kuyafanya ama yamewahi tukia katika maisha na safarini mwa mwendo. Mithali hiyo 6 na mstari 16 inasema hivi:
Kuna vitu sita anavyo vichukia Bwana. Naam, viko saba vilivyo chukizo kwake. Kuna vitu sita anavyo vichukia Bwana. Naam, hapa ni saba vilivyo chukizo kwake Bwana: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Hayo ndiyo mambo saba nataka tuyaongelelee ama tuyazungumzie. Mwandishi huyu wa kitabu hiki Sulaimani, mwanzo natangulia kusema, mwanangu, umekuwa mdhamini wa rafiki yako ikiwa wewe na mgeni mmepana mikono. Ni maneno anayoyasema kama ya ushauri ama ya kutoa mashauri. Lakini mimi nimekimbia katika mstari wa 16 na baadaye nikaenda mpaka mstari wa 19. Mambo ambayo Bwana anayachukia, ambayo tumesema, maandiko yanasema naam, kunayo mambo sita, naam hata ni saba, ambayo ni machukizo kwa Bwana. Mungu hayapendi, humfanya Mungu kuchukizwa na mambo hayo. Mojawapo ni macho ya kiburi. La pili ni ulimi unaosema uongo. Na jambo la tatu ni mkono imwagayo damu isiyo na hatia. Na la nne ni moyo unaowaza mawazo mabaya. Na ya tano ni miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu. Na la sita ni shahidi wa uongo asemaye mambo ya uongo. Na ya saba inasema ni mtu apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu. Hayo ndiyo mambo saba ambayo Bwana anachukizwa nayo, na hayo ndiyo naomba tuyazungumzie. Anasema kunazo vitu sita anavyovichukia Bwana. Naam, hata viko saba vilivyo chukizo kwake. Na jambo la kwanza amesema macho ya kiburi. Kama kuna kitu kinazo mchukiza Mungu ni macho ya kiburi. Macho ambayo yana kiburi. Unaweza kuongelesha mtu kwa amani nyingi, lakini akakuonyesha macho. Mapema mama Kongo aliyenifundisha mambo ya macho ya kiburi. Hebu niwafundisha hii watu. Hebu mulika kamera hiyo kwa hiyo mama. Afundisha hii watu. Hebu tazama macho ya kiburi. Mama Kongo, mama, onyeshe macho ya kiburi. Onyeshe macho ya kiburi. Onyeshe upande huu mwingine. Onyesha macho ya kiburi. Onyesha hawa walio madhabahuni macho ya kiburi mama. Hiyo Mungu anachukia. Pigia mama makofi. Pigia mama makofi mazuri. Yeye Bwana anachukia macho ya kiburi. Sisi kama umeipatana mtu inayo kwenye maisha yako. Tatu. Umeipatana na mtu inayo kwenye maisha yako. Biblia inasema yeye Bwana anayachukia macho ya kiburi.
kwa nyumba ama mama kwa nyumba anaweza kuwa na macho ya kiburi kwa mumewe, anaweza kuwa na macho ya kiburi kwa watoto wake, anaweza kuwa na macho ya kiburi kwa majirani wake, anaweza kuwa na macho ya kiburi kwa watu wanaofanya kazi na wao. Asubuhi ya leo Biblia inakuonya, Bwana anachukia hiyo. Na hapo ni maandiko yanasema kuna vitu sita na viko saba vilivyo chukizo kwake. Si kwa mchungaji, si kwa huyu Suleimani, lakini kwa Jehova mambo hayo Bwana anachukiwa nayo. Macho ya kiburi. Sijui kama umeifanyia mtu dharau la namna hiyo. Unaenda kwa mtu kwa mali lakini anakupa madharau tu. Hakusikilizi. Na ni dada ameokoka. Ni ndugu mcha Mungu. Labda kwa njia moja ama nyingine mmepitana kwa jambo fulani, umekwenda kwa amani. Hata nakosa hata ukaribisha kwake. Hata kikuona ukiingia kwake anakuonyesha yale macho ambayo tumeonyeshwa na mama. Hata hujafika bado kwake, amekuonea tu kwa mbali. Anaanza hiyo macho ya kiburi. Biblia inasema Bwana anachukizwa. Ambia mtu Bwana anachukizwa na hiyo sana. Ambia mtu kwa sauti tena, Bwana anachukia hiyo sana. Macho ya kiburi. Na kunayo vitu sita na saba vilivyo chukizo kwa Bwana. Imagine kama umeifanya hivyo. Leo kabla tumalize ibada hii nahitaji kutubu mbele za Bwana. Umeifanya mtu hivyo kwa maisha yako. Sawa dada. Mungu asifiwe sana. Mungu ainuliwe sana. Sawa mama, ainuliwe Yesu wa mama. Leo kabla tuondoke kwenye ibada unahitaji kutubu hiyo. Ni jambo linaweza kufanya ukifika mbinguni upate mlango ulifungwa. Maana ni macho ya kiburi na Bwana anachukizwa nayo. Kuna mahali Biblia inasema ya kwamba kila neno Mungu linayo pumzi ya Mungu, lina uzima na lina uhai. So ikiwa neno lake lina uzima na lina uhai ndani yake, ndilo linalosema naam kuna vitu sita na hata ni saba ambavyo Bwana anachukizwa navyo. Moja wapo ni macho ya kiburi. Jicho la kiburi linafanya Mungu anachukizwa na wewe. Hata wakati Bwana anahitaji kukuinua, anahitaji kunibariki, anahitaji kukubariki, anatazama lile jicho la kiburi, Bwana anakosa kukubarikia. Kanisa Bwana si. Macho ya kiburi. Unamwongelesha mtu lakini kama hata hakusikii. Bwana si. Kanisa Bwana si. Amen. Wakristo wanaweza kuwa na macho ya kiburi kwa mtumishi? Ni swali tu. Wakristo wanaweza kuwa na macho ya kiburi? Eh? Oh, mmesema. Bwana anachukizwa na jicho la kiburi. Jambo hilo linaweza likafanya mtu akatengwe na uso wa Mungu. Maana Jehova anayasema haya ya kwamba kunayo mambo sita na hapa ni saba
anayotukizwa nayo Mungu. Moja, macho ya kiburi. Bwana tuokoe na macho ya kiburi katika jina la Yesu. Bwana tuokoe na roho ya kiburi katika jina la Yesu. Maana jambo hili Mungu huchukizwa nalo. Mungu hapendezwi na jicho la kiburi. Be it the church, be it ni mahala pako pa kazi, kwa bosi wako, kwa bosi wako, maybe kila mtu ana bosi wake kwa njia moja ama nyingine, ndio. Usiwe na jicho la kiburi hata kwa bosi wako, maana hiyo Bwana anachukia. Mungu ni Mungu wa protocols. Our God is God of protocols and orders. He respects rules. He respects protocols. So huyo ambaye Mungu ameweka katika viwango, hata wakati is not right and you are right, Bwana kujalie ufiche jicho la kiburi. La kiburi, because ana uwezo, ana nguvu, ana mamlaka dhidi ya maisha yako. Jina la Mungu litukuzwe. Ana uwezo juu ya maisha yako. Tafuta njia nyingine ya kuwasilisha kile ambacho ungependa, maana Biblia inatuambia yeye Jehova hapendezi na macho ya kiburi. Macho ya kiburi Mungu hapendi kabisa. Ni chukizo mbele za Mungu. Hafurahishi na hiyo macho ama jicho la kiburi. Ikiwa wewe na mzazi tena ni mtoto wako ameanza kuonyesha jicho la kiburi, si unajua unamfanya nini? Na ni mtoto wako ambaye umemzaa, si ndio? Unamwongelesha lakini amekuonyesha jicho la kiburi. Kama ni wale wa zamani nasemanga anakuchapa mpaka na kuchapa na meno. Umeichapa mpaka na meno. Anaona kofi itoshi, mwiko haitoshi, makucha na meno. Umeipatala kitu kama hiyo kwenye maisha yako? Eh? Labda wao walielewa na chochote. Eh? Umemfanyia hiyo mama macho ya kitu. Anakushika anaona mwiko haitoshi, anaona kuchuna haitoshi, anaona kitu anaweza kukufanya hata na kukula na meno. Kwa sababu ya ule uchungu ambao umemwonyesha. Na Jehova je, na Mungu wetu je, ndiye anayasema mimi natukizwa na macho ya kiburi. Hapa kuna watu huonyesha Mungu macho ya kiburi. Kama Mungu hawezi fanya hivi, mimi siwezi fanya hivi. Ni macho ya kiburi. Mungu anakuchekelea tu na kuangalia na kuwa Mungu sipofanya hivi, mimi sitafanya hivi. Mungu siponinua, mimi sitafanya hivi. Elewa, yeye Jehova atabaki tu akiwa nani? Afanye, asifanye, kuwa Mungu tu. Usimwonyeshe hata Mungu jicho la kiburi. Yeye hapendezi na hiyo. Ulimi wa uongo. Tumekuja kwa jambo la pili. Kunayo vitu sita anavyovichukia Bwana, na hata viko saba. Nao la pili ni ulimi wa uongo. Kama kuna kitu Mungu anachukizwa nacho, ni mtu ambaye ana ulimi wa uongo. Sijui kama katika maisha yako umeikutana mtu ambaye ana ulimi wa uongo. Hata
unaweza kufikiria ni ukweli. Mtu ambaye ana ulimi wa uongo ni mtu ambaye amebarikiwa na ulimi wa uongo. Kama kuna kubarikiwa, ulimi unaosema uongo, ulimi usiosema kweli, ulimi usiosema mambo ambayo ni ya kweli. Biblia inasema Bwana anachukizwa na hiyo, na anaweza akakutenga milele na uso wake kwa sababu ya ulimi wa uongo. Yako 6 na hata 7 yale Bwana anachukizwa nayo. Ulimi unaosema uongo. Na kama kuna kitu hatari, Yakobo anasema ulimi kiungo kidogo, matatizo yake ni makubwa sana. Nafikiri ni katika Yakobo inayosema hivyo, ya kwamba ulimi ni kiungo kidogo na lakini matatizo yake ni makubwa. Matatizo ya ulimi unaosema uongo, matatizo yake ni makubwa. Hivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Ulimi nao ni kiungo kidogo, hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo huwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto ule, ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika vinywa vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajizi na kuwasha moto mfululizo wa maumbile. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na vitambaavyo na vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na mwanadamu, bali ulimi hakuna wezaye kufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo ulimi twamhimidi Baba, na kwa huo ulimi twalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile kutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo yawe hivyo. Mtume Yakobo, mtumwa wa Mungu na wa Bwana wetu Yesu Kristo, anazungumzia habari ya kiungo hatari, nacho ndicho kinachoitwa ulimi. Anasema ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Ulimi ulio kwenye vinywa vyetu, mtume Yakobo anasema ni kiungo kidogo, na hata hujivuna majivuno makuu. Hapo ukipata mtu anajisifu na niwani kibikili, anaweza kusema kafikiria ni mtu mkubwa, lakini kile kiungo kiko ndani ya yule ya kinywa chake. Ulimi wa uongo. Ulimi, Biblia hapa inataja ya kwamba ni kiungo hatari, hujivuna majivuno makuu. Na hii maandisho yanalinganisha moto unavyowasha msitu mkubwa. Mwaka jana mwezi wa 9 nilikuwa nikiangalia runinga na nikaona msitu mmoja huko Australia uliashwa tu na kinunu cha sigara na ikaleta madhara makubwa. Msitu Australia ukachomeka,
na hata ikaleta vifo kwa ajili ya ule moshi, lakini usababishwa na kinunu tu cha sigara. Mtu aliyevuta sigara akaacha kile kitu, ukaacha msitu mkubwa. Yakobo anasema angalieni jinsi msitu mkubwa unavyo waka moto, angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana, angalieni jinsi moto unavyowasha msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ulimwengu wa uovu, ulimi uliowekwa katika vinywa vyetu huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwasha moto na jahanamu. Ukitaka ku destroy maisha ya mtu unatulia tu ulimi. If you want to destroy maisha ya mtu kabisa, unatumia ulimi wako, unazungumza uongo. Na huyu mwandishi analinganisha moto mdogo unavyowasha msitu, akasema nao ulimi uliowekwa katika vinywa vyetu ni kiungo kidogo, matatizo yake, majivuno yake ni makubwa sana. Moto unaweza kuwasha msitu mzima, na ulimi ule uliowekwa kwenye vinywa vyetu ni ulimwengu wa uovu, umewekwa katika viungo vya midomo yetu, unawasha moto na hata jahanamu. Na pia anashangaa, anasema kila aina ya mnyama wa kufugwa na vitambaavyo na hata vilivyomo baharini vinafugika na vimepita kufugwa na wanadamu, bali hakuna wezae kufuga, bali ulimi hakuna wezae kufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Amelinganisha wanyama wanaofugwa na hata vitambaavyo na vilivyo baharini vinaweza vikafugika, lakini ulimi nani awezaye kufuga? Anasema hakuna mtu awezaye kufuga ulimi, hakuna awezaye kufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Ulimi umejaa sumu iletayo mauti. Bwana tuokoe na ulimi. Kuna vitu sita na saba. Neno langu lilikuwa ni hili, ya kwamba ulimi wa uongo, ulimi unaosema uongo ni hatari kwenye maisha ya mtu. Na Biblia inasema yeye Jehova, yeye Mungu anachukizwa na ulimi unaosema uongo. Hebu jitaka mkutano, ndugu mpendo, kumbuka zama zako za kale. Ni mara ngapi ambaye idanganya kwa ulimi wako? Ni mara ngapi umedanganya kwa ulimi wako? Ni mara ngapi umesingizia kupitia ulimi wako ukadestroy maisha ya mtu fulani? Kuna mtu mahali analia kwa sababu ya siku moja ulisambaza moto kupitia ulimi wako ukadestroy maisha yake, ukadestroy his or her image, ukadestroy jina lake ambalo amejenga kwa miaka mingi, ukadestroy fame yake ambaye amejenga takribani miaka 40, takribani miaka 80, kwa sababu ya ulimi. Ulimi unaosema uongo, ambao tumeelezwa matatizo yake ni makubwa, hakuna mtu anaweza kufuga, umejaa sumu iletayo mauti. Ulimi usema uongo. Kuna watu they are lying and be destroyed by other people,
using the tongue. Bwana anachukizwa. Na imagine hii inaweza fanya Mungu akakutenge na uso wake siku zote. Kanisa Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Uliza mtu umedanganya mara ngapi? Wakati nafamia hasa hiyo hali sana unaangalia na tu. Uliza mtu ni mara ngapi umeidanganya? Na hapa mnaongeza ingine athini ile ya kujiokoa. Athini ile ya kufanya nini? Kujiokoa. Ya kujiokoa. Kuna uongo wa kujiokoa? Na matatizo yake ni makubwa? Makubwa. Hata kuna hivyo ni mwanga zamani. Ulimi kiungo kidogo matatizo yake ni makubwa. Naito nilizo? Nilizo pendwa. Hata leo mumeimba moja nilizo pendwa. Nilimuimba hiyo wimbo nikihubiri injili. Yo wake Yesu, uwa kwa Yesu ni daya. Ya kufuka, kitaka kuona. Ngambo ya pili, yo wake Yesu, uwa kwa leo. Nilimuimba hiyo wimbo nikihubiri injili. Miaka ya kisini. 1990s. Ulimi unaosema uongo. Na hakuna kitu kibaya ndugu zangu kama kusema uongo kwa kinywa chako kumhusu mtu fulani. Mtu anaishi kulia maisha yake yote kwa sababu ulipamba uongo. Ulipamba tu nini? Kuna watu wamepoteza kazi. Kwa jinsi ya ulimi. Unaandamaini mtu kwa sababu tu ya kazi. Mtu anafutwa kazi. Ni wangapi wameondolewa katika cheo alichokuwa akateremshwa ngazi ya chini kwa sababu tu ya uongo. Unamwendea mtu unasema unamfitini. Tutaona hiyo baadaye, unamfitini kwa bosi wake. Unamfitini huyu, unamfitini huyu. Boss, wakati ulikuwa we, boss, hata mtu alikalia kiti yako boss. Wakati ulikuwa mbali boss, huyu alikuwa kitondia, you are not worthy to be a leader. Man, that boss kwa sababu ana uwezo, anapoingia kwa sababu ana nguvu na uwezo na mamlaka, anakufuta tu namna hii namna hii. Why? Kwa sababu ya ulimi. Ulimi unaosema uongo. Bwana anachukizwa na ulimi semao uongo. Bwana tuokoe. Ni ulimi na kilimi. Na kilimi cha uongo. Na ulimi wa uongo usemao uongo. Uje kutana na mtu ambaye maisha yake yamekuwa destroyed kwa sababu ya ulimi. Amina. Hujawahi? Kanisa Bwana sisi. Amen. Hujawahi? Uje kutana na mtu kama huyo. Wakati ya mtu ambaye msingizia uongo anasema vitasi vyangu ni vya Bwana. Na badala sema Mungu atanipigania. Na swali furahi sana wakati mtu anakwambia nimekuachia Mungu. Nilisikia kitu mahali flash jeu wakati mtu anasema gari sikuachie Mungu. Kwa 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 sema hapa msituachie Mungu. Yani kabisa unajua kabisa umedanganya, umedanganya, unamdanganyia mtu, unamdanganyia mtu. Bali unasema Mungu anatukia ulimi wa uongo. Bwana si. Kanisa Bwana si. Anatukizwa na mtu anasema uongo. Unasema uongo, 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 uongo. Bali anasema yeye Bwana anachukizwa na mtu aina hii. Anachukizwa
na kiini cha uongo ama ulimi wa uongo, mtu asemaye uongo, Bwana anachukizwa na yeye. Bwana hapendezi na mtu wa aina hiyo. Bwana hafurahishwi na mtu wa aina hii anayesema uongo kwa kinywa chake. You know, kuna watu they are very talented, wako kabisa, wamezawadiwa, wana kipawa cha uongo. Anaposema uongo, unaweza kuona kama ni kweli. Baka yule ambaye anasemewa kuhusu uongo, anaposema neno mabadiliko na Mungu anasema basi, hamueni mtakao ta? Hamueni mtakao lise? Bwana asifiwe. Kwa hiyo baka mtu anasikiliza uongo baka anasema, baka anakosa maneno anasema. Hey, hamueni wenyewe mtakavyotaka. Lakini kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni. Bwana anachukizwa. Mtu wa Mungu, usiwahi kubali katika maisha yako kusema uongo kwa kinywa chako kuhusu mtu fulani ama kuhusu jambo fulani ambalo hulijui. Inafanya Mungu anaziondoa neema zako na baraka zako. Eh? Na hata kama hautavuna siku hiyo, baada ya miaka mingi itafikia kizazi chako. Bwana tuokoe na hiyo katika jina la Yesu. Bwana tuokoe na hiyo katika jina la Bwana. Jambo la tatu. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana na viko saba. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Jambo la tatu ni mikono inayomwaga damu isiyo na hatia. Labda hii tutakutana nayo sana. Labda indirect but not direct. Lakini kuna watu wanao mwaga damu sio na hatia. Jana ilikuwa tarehe 10 na yesterday, I think yesterday. If not yesterday, it was yesterday. But I think yesterday. Ilikuwa tarehe ngapi jana? 24. So nasema 29. Nilikuwa nakutia mitandao na nikakuwa tuweze kupatana na padri aliwawa pale Moldat. Yapata miaka 12 iliyopita. Alikuwa anaitwa Father Kaisa. Nakumbuka hadithi ya Father Kaisa, maana nilifuatilia sana those years. Na nikapata hapo taratibu wa kukumbuka. In fact ilikuwa ni kwa gazeti. Yeah, it was juzi. Friday. Nikawa nikipitia Father Kaisa akitoka mahali fulani namna hiyo, alizaliwa mwaka gani kule kwao namna hiyo. Na baadaye akaja Kenya miaka ya zamani, akawa missionary namna hiyo, ameenda Isiolo, ameenda wapi, baadaye akakuja sehemu za Naivasha. Na wakati mmoja akitoka Nairobi akija hivi, akakutana na mauti yake Father Kaisa. Na wale ambao wanaenda Naivasha, pale kwa barabara kuna msalaba mkubwa pale Moridat, hapo ndipo alizikwa. Sasa yule mwandishi wa gazeti alikuwa akisema, mbona ni kwa nini walimuua mtu huyu? Wakaeleza habari ya sana mwingine ameuawa. Walieleza habari za kabisa za watu kadhaa wameuawa. Na nikawa nikisikia uchungu. Nikawa nikisema, mbona mtu kama huyu au mtu mtu namna hiyo? Hapo ndipo Bwana alikumbusha habari ya mambo haya. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Yeye Jehova huchukizwa na mambo kama hayo. Mikono inayomwaga damu. Ndipo nimesema mtu anaweza kuwa amehusika aidha indirect or direct. Kwa njia hii mtu anakaa mahali ambapo watu wanapanga kumuua mtu. Umehusika indirect. Si hapa nasema. Lakini mambo kama hayo, miguu ama mikono imwagayo damu isiyo na hatia, yeye Jehova anachukizwa.
nilizo nayo. Mwezi huu kuna dada aliuawa akiwa hai, walianza kata sikio si Amerika, nchini Kenya, na yule mpasuaji wa maiti akasema kama kuna kifo mtu yeye alikufa cha uchungu ni hicho. Unauawa, unakatwa sikio, unakatwa mguu, unakatwa vidole mpaka akafa. Maandiko yanasema mikono inayomwaga damu isiyo na hatia Bwana anasikia, Bwana hapendezi, ni chukizo kwa Jehova. Mikono inayomwaga damu, damu isiyo na hatia. Nikakumbuka siku moja nikaenda nilimwona ndugu yake, ama alikuwa ni nani, alimua Abel. Aliwa Abel. Na alimuita akamwambia twende kondeni, twende shambani. Kwa sababu Abel amemnunulia Bwana dhabihu. Moshi ulipofika mbinguni, Mungu akamtakabali ya pili na sadaka yake. Lakini sadaka ya Kaini Mungu hakuitakabali. Kaini akasikia vibaya, akamwambia ndugu yangu twende shambani tukatembee. Akiwa shambani, alipoona katikati ya shamba na hakuna mtu, akamuua nduguye Habili, akamwaga damu isiyo na hatia. Biblia inasema damu ya Habili ikalilia kwenye ardhi. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini umeimwaga damu isiyo na hatia? Damu ya Habili inanililia, ninaisikia ikiwa ardhini, maana umemwaga damu isiyo na hatia. Alimwaga damu isiyo na hatia kwa ajili ya wivu. Kwa ajili ya nini? Unaweza kuwa mtu si kwa kumdunga kisu, lakini kwa sababu ya wivu tu. Mtu huyo na mtu ambaye amemwaga damu hawana tofauti. Haleluya. Maana Habili alimuua, maana Kaini alimuua Habili ama Habeli kwa sababu ya wivu, maana Mungu amemtakabali na dhabihu zake. So nilikuwa na maana ya kusema unapo mtu anapoimwaga damu kulilia kwenye ardhi, inamsikiza na inamsikia nani? Inamsikia Mungu. So mikono inayomwaga damu sio na hatia. Biblia inatuambia Bwana anachukizwa na hiyo. Bwana hapendezi, Bwana hafurahishwi na mikono inayomwaga damu. Jambo la nne, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, na hapo sasa viko saba. Moyo uwazao mabaya. Moyo uwazao mabaya. Jambo la nne Bwana anachukiwa nayo sana ni moyo unaowaza mabaya. Kanisa Bwana asifiwe. Ndugu na wadada, Bwana inolewe. Hapa inahitaji Bwana tuokoe. Hapa inahitaji Bwana tusaidie. Moyo unaowaza mabaya. Moyo unaowaza mabaya. Biblia inasema yeye Mungu anachukizwa sana na moyo unaowaza mabaya. Moyo unaofikiria mambo mabaya, yeye Mungu anachukizwa. Uliza mtu, ni mara ngapi kwa wako umesikia vibaya? Kanisa tunahubiri na nyinyi katika jina la Yesu. Geukia huyo aliye karibu na wewe, hata kama hataki kukuzungumzia wewe, mtazame tu. Muulize ni mara ngapi kwa wako umesikia vibaya? Muulize tu tena ni mara ngapi kwa wako umesikia vibaya? Kwa sababu ya mafanikio ya mtu? Kwa sababu ya mafanikio ya mtu?
Umeipata mtu ana mawazo mabaya kwa sababu ya mafanikio ya mtu. Wakati mtu anafanikiwa, bado nasikia moyo unaumia. Hebu mtu nionyeshe mama. Unaweza kuonyesha mtu ana mawazo mabaya kwa sababu ya mafanikio. Uso unakaa namna gani? Hebu mama simama, leo tunahubiri na mama. Na mama huishi miaka mingi tuhubiri na wewe. Waonyesha watu hawa jinsi moyo unavyoumia, moyo unaowaza mabaya kwa sababu ya mafanikio ya mtu. Yaani unaona mafanikio ya huyu, moyo wako unaumia. Bako nasikia kama nikutu anasema toka uone ndoro. Umesikia mtu anaumia? Anaumia ndani ya moyo. Unapoona mafanikio ya mtu, moyo unawaza mabaya. Eh? Haleluya. Amen. Na kwa sababu huna la kufanya, unamwambia hebu kuja ndugu. Tunaenda ushirika. Lakini moyo wako umeumia. Amevaa kisibao cha sifoni. Ni sifoni. Unajua ni sifoni za nani? Moyo wako umeumia na mnaenda ushirika. Sasa ni mtumie nani? Kama ni dada kama huyu, unamwambia kuina. Tu. Kuna sengenge hapa. Kuna sengenge hapa tu kesenge. Lakini unataka tu ile sengenge ishike kisibao cha. Sasa ina rule hivi. Moyo wako tulie. Bado namwambia gani pole mama. Na hiyo ni sababu uleta tu mtego ili ainame kwenye ile sengenge. Ili kisibao chake kisi. Bado namwambia uko sawa. Ah, turuke. Ndio uko nyuma. Enda mama, inashika unaruka. Moyo wako sasa unasikia vizuri. Unamwambia hata pole. Lakini moyo wako unasheka sana ndani ya moyo. Unataka nani hapo? Huo ni moyo unaowaza mabaya. Bwana anasema yeye Bwana anatukizwa na moyo unaowaza mawazo mabaya. Uliza mtu, ni mara ngapi moyo wako unawaza mabaya? Na hii ni karibu 90% ya kila mmoja yuko hapa. Ni wapi ambapo moyo wako unawaza mabaya siku nyingine? Bwana asifiwe. Na hii ni 90% hata kwa Wakristo, moyo wako unawaza mabaya siku nyingine. Yaani kuna mtu afurahia kama mafanikio ya mwenza? Afurahia mafanikio. Na Biblia inasema furahia mafanikio ya mwenzio ili Bwana akufanikishe. Unapofurahia mafanikio ya mwenzio, moyo wako unafanya nini? Moyo wako unafanya nini? Unafanikiwa. Unapoenda katika sherehe ya mtu na amefanikiwa, moyo wako furahi. Umeenda kwa sherehe ya mtu na toka moyo wako umejaa. Ulienda kufurahia na uliitwa. Lakini instead ya kutoka moyo wako umefurika furaha, moyo wako unajaa papa tunakuruhusu. Nataka nini? Mimi nakuja kwa sherehe. Tuendeni nyumbani sasa kwa mapumziko. Ulikula kwa sherehe? Kwa damu kwa masaa nilikula. Ni moyo umejaa. Wewe umefanya nini? Moyo umejaa uovu. Moyo hauna amani, maana moyo wako umewaza mabaya. Imagine Biblia inasema Bwana hapendezi na moyo unaowaza mabaya. Hafurahishi na moyo ambao moyo wake hauwazi vizuri. Kuna vitu sita na hata saba ya hiyo ni kwamba moyo huwaza mawazo mabaya. Semeni moyo wazao mawazo mabaya. Moyo wazao mawazo. Mnaweza rudia tena
kwa nguvu, moyo wazao mawazo mabaya. Bwana hafurahii hiyo. Ili kumaanisha kama kuna moyo wazao mawazo mabaya, basi kuna moyo wazao mawazo. Na Mungu wetu ni Mungu anasema, tazama mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo mazuri na ya amani. Imagine Mungu anakutolea ushuhuda anasema, tazama mawazo na fikira na mipango ninayowapangia na kuwazia ni mawazo mazuri, hata kuwapa ninyi matumaini hata siku zenu za mwisho. Na wewe moyo wako unawazia mtu mabaya. Ikiwa Mungu anatuwazia mawazo mazuri, mawazo yaliyo na furaha na matumaini, alafu moyo wako unawazia mtu mabaya, imagine Bwana afurahishi na moyo kama huo. Bwana tuokoe. Amen. Bwana tusamehe sana. Amen. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaweza pigia Bwana makofi. Moyo unaowaza mawazo mabaya. You know, moyo ukiwaza mawazo mabaya, you can plan anything against that person. Moyo wako ukiwaza mabaya, unaweza panga chochote. Ili moyo wako ufanye nini? Uumie. Moyo wako ukiwa na mabaya, moyo wako ukijaa mafikira mabaya, unaweza panga chochote. Na sometimes watu wanawaza mawazo mabaya, it's because of their own interest. Faida yao tu wenyewe, ili mtu huyo anguke asipate kuwa na mafanikio. Biblia inatukataza, inasema Bwana anachukia hiyo. Bwana hapendi hiyo. Moyo ukiwaza mabaya, una plan chochote, una plan vile huyu ndugu ataanguka, vile huyu ndugu hatafanikiwa. Kuna watu wana degree ya PhD. Semeni PhD. Inawasemanga wakati ya kusoma hii ya kuwaza mawa mabaya, PhD inasemanga pull him or her down. PhD, una degree ya PhD, pull him or her. Head inasemamia he or her. He or pull he or her down. Una PhD. Moyo wako ukiwaza mabaya ambako na qualify, unakuwa na hiyo PhD. Pull him or her down. Maana mawazo yako ni mabaya. Unaposoma kwenye Mwanzo inasema kwamba kuna wakati Mungu aliona mawazo ya mwanadamu ni mabaya siku zote. Umesoma katika Mwanzo. Akasema, akachungulia akiwa mbinguni, akaona moyo wa mwanadamu siku zote unawaza mawazo mabaya. Hiyo ni katika Mwanzo, nafikiri pale Mwanzo Mwanzo. Nasema akaona moyo wa mwanadamu unawaza mabaya siku zote. The Bible says in the book of Genesis. Bible inasema kwenye kitabu cha Mungu. Akaona mawazo ya mwanadamu ni mabaya siku zote. Anachokiwaza, anachokifikiria, anachofikiri kwenye maisha yake ni mawazo tu mabaya. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema kwenye Mwanzo. Yeah? 6:5. 6:5. Mwanzo 6. Soma Filipo. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Akagairi kwa kuwa amefanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nimefutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, nikagairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Pigieni Filipo makofi. Kulikuwa na watu wasomi namna hiyo. Eh? Bwana akaona maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani,
na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Mwanadamu fikiri mabaya siku zote. Analokusudia, analoliwaza, akaona anaona tu maovu. Bwana akasema nagaidi kwa nini kumuumba mwanadamu ambaye moyo wake unawaza mawazo mabaya siku zote. Makusudio yake ni mabaya siku zote. Ndugu zangu wa Kristo, Bwana tuokoe na moyo unaowaza mawazo mabaya. Bwana hafurahii, Bwana hapendezi na moyo unaowaza mawazo mabaya. Ambia mtu Bwana hafurahii. Ambia mtu Mungu hapendezwi. Ambia mtu Mungu haoni vema kwa moyo unaowaza mawazo mabaya. Mungu anafurahishwa na moyo unaowaza mawazo mazuri. Ukiwaza mwazie mwenzio mazuri. Siwaza tu mawazo mabaya. Sia kufanya, sige kuwa, sige tendeka. Yeye hasura hii. Haleluya. Haleluya. Tunaishi katika kali na mbao mtu hata mtoto fulani akifanikiwa. Zamani wa kusema haya, tulipita mahali na mama juzi. Sijiuliza ni wapi. Tuwakutana ndugu moja. Kijana tu anakata na nyarangara tu mzuri na mna hei. Kani alio naona huyu mtu, ninasikia. Ninasikia. Hiyo ni yangu na mke wangu. Ninasikia. Ninasikia. Na sikusikia mtu usikia tu. Ya kwamba huyu kijana ni university material. Nasikia kwa nani university ama ni nini. Alikuwa na university. Alikuwa na university. Lakini watu fulani mahali fulani wamemwelewa. Ili kwamba asifanikiwe kwenda chuo kikuu. Asifanikiwe kumaliza chuo alikuwa university. Sasa kijana yeye anatembea tu na makaratasi amebeba. Ukimwona ni very smart. Eh? Nikota kwa ni wazimu na nakwaje msumati na mna akaniambia pande ina nini? Ina ingi ati nimesikia amekuwa university. Lakini watu mahali fulani hawataki kuona mtoto wa fulani akifanikiwa. Sema ishindwe. Sema ishindwe. Ishindwe katika jina la Yesu. Yaani hafurahii mafanikio ya mtoto fulani akienda kwenye chuo kikuu asomee medicine. Na labda siku ya uzee wako atakapokuwa amesoma medicine na wewe umepatwa na ugonjwa, umeenda Rufaro kule Eldoret ama Kenyatta Hospital, unapata dawa kuhudumia. Na hapa sasa macho yako hapa haioni. Anakwambia wewe ulikuwa na mama. Ya ule kijana zikutanga sana kasaya. Oh, yule kijana zikutanga? Utani. Utani. Sikuwa kutanga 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 kutanga. Unajua nani? Etomo manangirini. Yule kijana wakutanga na mitanga. Kijana kapuna sema, yes, manangirini! Apa sikuwa mama? Uwe liwa na mitanga kutanga. Manangirini? Kijana kutanga. Manangirini! Sasa kila mtana jina lutani lakwa? Unapata sasa kumezeeka. Unapata nukuzwane na kukudumia. Kwa msuni. Kwa msikia msikiliza. Ana kutuwe kutuwe mbako na hiyo mtoto ya wako mwa wako. Bada ya kutuwe kwa mekumata na kumbia. Mama Sami. Nilisomanga na kijana kwa lepada kwa Sami Kase. Ambaye sikizina na kwa mahali fula. Ndiyo mahali ni kukudumia. Kwa mwa Sami. Kwa mwa Sami. Na kama tulikuharibu. Moyo unawaza mawazo mabaya. Kuna historia, mimi si kama ni ukweli. Sijiuliza nilitoa wapi. Mimi si kama ni ukweli. Mwesikia? Pamoja. Sijui kama ni ukweli. Lakini nasemekanaga hivi. Ati mtu fulani mahali fulani alikuwa amefanikiwa. Ameishi maisha mazuri na mtoto wake. Wangekula kitu chochote wanataka. Sisi kawaida tukikula mzuri. Iko shida? Hakuna. Na sasa kulikuwa na jirani mtoto wao. Huyo mtoto wa jirani kila masaa ya saa 7 na jio saa 7 wakati ya manguli hawa watakula, amekarangia mtoto wake kuku. Kuku haikuwa shida kwao. Unajua kuna watu kuku haina shida.
hata ikilala inatupo. Umejua ikilala inafanya nini? Inatupo. Hatujafika hapo. Mimi ikilala nakukia. Na hata kono tukifika hapo, afadhali niendanishe nazo, lakini haitatupo nikio. Aleluya. Amen. Aidha tuko nisio? Nikiona. Hata kama ni nyingi namna gani? Afadhali tukose kukula kipindi, lakini hiyo ndio breakfast. Huku naweza nani nikiona. Lakini kuna watu ikilala kwa nakari. Na pia mtu Mungu apende hiyo. Mungu apende. Hiyo ni kwa kumeshuka kwa Mungu nini? Hata atakunyima kesho. Kuna siku utaitafutanga hii. Bwana sio. Tulitembea mahali fulani na mtu fulani, akaniambia mtu fulani akaniambia, "Unaona huyu eh, unajua mtu fulani eh. Hawa kwa ilikuwa na hiki na hii." Sasa wanaenda maisha na kaka. Because walikuwa watu Mungu amesaidia, lakini leo kila anachofanya na kilichoonekana kwao ni kama dunia mbili. Sasa hadithi yangu ilikuwa ni hii, sijui kama ni ya kweli. Hawa akikarangia mtoto wake kuku na kila kitu, mtoto wa jirani alikuwa kiku. Sasa swali yangu ilikuwa ni hii inzi na huko kwao ni kusmart ilikuwa tunatokaga wapi? Kumaanisha hata kama alikuwa anakukumba kulikuwa na uchafu. Maana hizo kaka mali si pazuri. Hapo hujapata pesa alafu ndio kama hiyo. Sasa atio hawa kukula nyama hivi, anaambiwa watoto yake, "Huyu msimpatie. Huyu kenye anakula ni inzi." Sasa siku moja inzi ikapita, akafanya hivi. Akapatia mtoto hii inzi. Watoto wake wanakula minofu, inzi nakuja anampatia inzi. Mtoto si mtoto tu. Si mtoto ni mtoto. Wale wako na kale kadogo, si wote ni watoto. So hata mtoto hakujua ni inzi anakula. Mtoto alifikiria ni tule tu nyama tingine tudogo tudogo. Mtoto mwenyewe akakula inzi. Lakini tabia ikaendelea mpaka mtoto akakuja kuelewa hii ni inzi. Lakini kwa sababu kwa hakuna chochote, bado alizidi kutembea. Na hapa kuna mama anayewaza mawazo mabaya. Ndugu zangu wa Kristo, Mungu wetu si Adhumani. Mungu wetu si Muhammad. Mungu wetu si Buddha. Mungu wetu ni Jehova. Mungu wetu anaishi. Mungu wetu ni wa milele. Huinua mtu aliye chini, anampandisha juu. Humtoa mtu maumbini, anamketisha na wafalme. Humwondoa mnyonge mahali pa unyonge, anamketisha na wafalme. Maana yeye si Adhumani. Ni leo maisha yangu yako chini. Ni leo tu nimelemewa, lakini kesho yangu ina Jehova. Kesho yangu iko na Mungu. Kesho yangu Mungu ananielewa. Ni leo natembea nikiwa chini. Ni leo hapa sina mavazi. Ni leo sina chakula tu. Ni leo serikali ni mtu. Lakini kesho yangu inakuja. Kesho yangu ina Jehova. Kesho yangu iko na Mungu. Huyo Mungu anainua, anaweza inua. Huyo Mungu wa huyo mtoto alikuja. Mungu akamuinua mtoto. Akasoma kwa shida, ndugu zangu. Watoto wa huyo aliyekula walisoma, lakini mahali walifika wakaacha shule, maana kwao kuna kila kitu. Mtoto wa mwenyewe aliishi kwa inzi, akasoma, akaenda chuo kikuu, akasomea wana sheria. Akasomea wana sheria. Na Mungu akasababisha yule mama aishi. Na hatimaye akampata yule mama siku moja. Na yule mama alipopatwa na hatia, alipopatwa na hatia yule mama na mtoto wenyewe alisoma, akaenda kwenye chuo kikuu, akasomea wana sheria. Yule mama na si huyu akapatwa na hatia siku moja, na akapelekwa kwenye mahakama. Aliyekalia kwenye kiti ni yule mtoto
aliyepewa hizi na yule mama. Mama miaka imeenda, miaka imesonga, mawazo yake na memory zake zimepotea. Hawezi kukumbuka. Prosiva yuko pale, anasoma mashaka. Ate anaitwa nani? Anaitwa Mary Magdalene. Anatoka maeneo gani? Anatoka kule Twele, karibu na Nzoia Hospital. Mtoto anakumbuka kwa ndio hili ya kwao. Akataka kuangalia mzuri huyo Mary Magdalene, akiandika jicho lake linatazama Mary Magdalene. Akamkumbuka ni mama Kase bila yeye kujua. Akaandika mashtaka na hukumu ya mama ilikuwa ni akae kwenye kifungo na sababu kifungo cha miaka mitano. Lakini mtoto kwa sababu amekalia kiti cha hakimu, ana uwezo na mamlaka, anaweza kukufunga ama anaweza kukufungua, na hakuna mtu atakayekuuliza swali. Yule kijana akakalia akaandika. Baadaye akaangalia mama, akamwambia mama, koti hii imekupata na mashaka na hukumu yake ni kifungo cha miaka 7 gerezani na baadaye na faini ya 1300 juu yake, na unaona sababu zote pamoja. Lakini mama, naangalia umri wako na utazama, na mimi nakuhurumia, na kwa nguvu na uwezo niliopewa kikatiba na kisheria, maana nimeangalia rekodi zako, haujawashtakiwa kwa jambo lingine. Nimechunguza, nimechunguza mama, sijaona mahala pengine umewahi fanya kosa. Lau ulipata kwa kosa hili, kwa kutokuelewa na kwa kutokujua, mahakama hii imekuachilia bure pasipo na dhamana yoyote. Watu wakashtuka. Wakashtuka. Mama akaachwa huru. Akaambiwa aende nyumbani. Lakini akasema, mama, kama hujaenda nyumbani, I want to see in my chamber. Nataka nikuone katika chemba yangu, ukuje. Mama, baada ya kesi kuisha, akapanda akapala juu, akapata yule jaji ameketi. Kamwambia, mama Mary Magdalene, nimekuachilia si kwa sababu hakuwa na makosa, lakini tu nimekumbuka tulilelewa na watoto wako. Hata watoto wangu. Uko Twele mahala fulani. Na siku moja watoto wako walikula kuku kanipa inzi. Na mimi nikakula inzi. Lakini kwa neema ya Mungu leo sikulangi inzi. Leo mimi ni hakimu, niliyeketi hapa ni kuhukumu. Lakini kwa sababu mama nakujua, ndio maana nasema nikuachilie. Yule mama akamuka miguuni mwa mtoto, akamwambia, kijana wangu, mtoto wangu, unisamehe. Nasema nini ndugu zangu wa Kristo? Usiwahi waza mawazo mabaya. Usiwahi fikiria mawazo mabaya ajili ya mtu. Hadithi nyingine, sijui kama ni kweli, mama alisikia mawazo mabaya na kwa sababu alimchukia mtoto wa fulani, akaweka sumu kwenye mguashe mapundi, na kwa bahati mbaya watoto wake ndio waliokula wakafa. Akasema, siku anaweka aliyakufa ili matawi ya kufa. Wakasema, wa bora anachukia mtu anayewaza mawazo mabaya. Bwana tuokoe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Siku moja tukitembea na mke wangu tukienda Kitale, tulikutana na askofu mmoja ambaye kwa neema ya Mungu nikimpata, sijui kama namba zake niko nazo, tamwalika siku moja tuhudumie.
ni mchungaji wa makanisa ya KAG. Tumembeba pale ni wapi? Karibu Kiminini. Anaenda kule kwa Jandege. Akaketi hapa nyuma. Hakujua simu ya kina nani. Lakini tukaenda namna hiyo. Alikuja kujua baadaye tuwahubiri na tulikuwa tunaenda mahali kuhubiri na yeye ni askofu. Katuhalilia akasema, ndugu zangu, siku moja ningekufa. Watu wamepanga njama ya kuniua. Kwenye harusi moja, ilikuwa ni harusi. Wameweka chakula kwenye sahani. Na kwa sababu mimi natembea na ndugu fulani ambaye tunafanana. Najua kuna mtu anatembea na yeye sana sana. Bwana asifiwe. Hata jana kuna mtu amenipigia akaniambia, "Mchungaji Mwirigi, nimekuona kwenye conference. Nimekuona kwenye conference. Na ulikuwa umekaa kwa hema ya watumishi. Na kwa sababu ni mtumishi nimekuona kwa umbali." Nikamwambia, "Mpendwa, mimi sikuwa kwenye conference." Akaniambia, "No." Semeni no. Nimekuwa kwenye conference. Nikamwambia no. Sijakuwa kwenye conference. Aka insist, akaniambia, "Pastor Mwirigi, nimekuwa." Mimi nilijua ni nani aliona. Sitaja kueleza sasa hivi. Nilijua ni nani aliona. Akaniambia, "Baada kutembea kwako na kuongea kwako, ulikuwa ukiongea na watu fulani." Na akaniambia kabisa. Mimi nilijua yeye anani. So huyu ndugu mchungaji rafiki yangu akasema, "Kuna ndugu anatembeanga naye amefanana. Lakini kwa bahati nzuri yule kasisi ni kama hakuja ile harusi. Lakini kwa sababu anatembeanga na mimi na anakaa kama mimi, kimo ni kama changu, ana miwani kama yangu, waliokuwa jikoni wakaulizana, "Je, amekuja?" Wakasema, "Ndiyo, amekuja na ameketi kwenye kiti cha mbele." Wakafanya ukarabati wao jikoni, wakaweka sumu. Anaweka sumu ni mke wa huyu. Ni mke wa nani? Akidhania ni mimi. Na yeye hajui yako jikoni, lakini waliyetuma aende angalie kama amekuja. Alienda akasema, "Na ni yeye." Maana huyu hajui sana. Lakini wanafanana naye. Roho asumu, wekwa. Ipo ni kwa manumea. Roho asumu ikawekwa. Yule ndugu akakula. Kula kula. Akakula, akakula. Mama, mke wa yule ndugu akaja. Akasema, "Uwi, haikuwa ya huyu. Haikuwa ya huyu. Haikuwa ya huyu. Haikuwa ya huyu." Watu wakajua kwa harusi. Lakini mkwe amefanya nini? Amekula mara zimeanza kuuma. Ako kaburini lakini si huyo. Moyo unawaza mabaya. Mabaya. Hiyo haikuwa hadithi. Ni ushuhuda wa huyu ndugu. Na Mungu akinijalia nipata nambari zake nitamwita hapa tuhubirie. Akatuambia ndugu sana, "Kuna kimya saovu." Ukisikia mtoto wake ameitwa university, huwezi kimueleza, "Umesikia? Umesikia ati Jemo ameitwa university? Umesikia ati Jemo ameitwa kama?" Huwezi sikia hiyo. Huwezi sikia. Yaani, good news wako sio news. Lakini moyo wangu unakimbilia tu maovu. Ambia mtu, Mungu anachukia miguu inayokimbilia maovu. Ambia mtu. Ni mzuri tu akamwambia sasa, "Wewe duniani hautakimbilia kwa maovu." Umepapata mahali kuna maovu, hapa tunapataka itwele maovu yanatendeka. Unapata kwa Kristo wetu na angalia hapo mbali. Aona ndio? Kaudi ndio kwa flami, usiwame. Akaenda atachangia changia. Sasa unaona hapo zikita karibu maana hata hivi. Na bidu ndio najipa shuru. Lakini unaona ndio hiyo.
miguu inawakimbilia maovu, unaishabikia sana. Bwana hapendezi na miguu inayokimbilia maovu. Yako tu mahali kuna maovu duniani yako. Huwezi ambia watu vile Mungu ameponya watu. Huwezi ambia watu vile Mungu amejaza watu Roho Mtakatifu. Sema tu hata leo pasali sema watu wengi wamekosa kwa church. Hata leo pasali hata sema watu wengi wamekosa kwa church. Hatuwezi eleza watu leo pasali ameeleza watu ya kwamba Mungu anachukia mambo sana. Yes, you saw the negative. Here, tell me if you find a lot of food. Here, if you have a ten, a hundred of the money. Yes, you are one for a Tibia to my own. Mahalikuna failure. Bwana tuokoe sana. Bwana unachukia miguu inayokimbilia maovu. Na yako mambo saba, yako mambo sita na hata saba ambayo ni chukizo kwa Bwana. Nayo sita, shahidi wa uongo asemaye uongo. Shahidi wa uongo asemaye uongo. Semeni shahidi wa uongo asemaye uongo. Umejipata kwa hiyo situation mara ngapi? Hapa si ile ulime uongo sasa. Ulime uongo ni ile ulime tamu ya kudanganyia, si ndio? Sasa hapo wewe ni shahidi uongo. Asemaye uongo. Unasema mimi nilikuwa kwa simu. Mimi niona na hapo siku ulikuwa conference. Ulikuwa conference. Ulikuwa mkutano ya wamama. Hata huko yeye. Lakini shetani amejaza moyo wangu shahidi wangu. Bwana nakusikia shahidi wa uongo asemaye uongo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu anasema nini? Uongo. Kwa sababu umepewa shilingi 200. Useme uongo? Uongo. Kwa sababu you want to pull him or her down. Umelipwa. Bwana anachukia shahidi wa uongo. Kuna vitu sita na hata vitu saba. Yeye ambaye ni shahidi wa uongo asemaye uongo kwa kinywa chake, Bwana anachukizwa. Bwana anachukia mtu aina hiyo anayesema uongo. Bwana tuokoe na roho ya uongo katika jina la Yesu. Amen. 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 Ukijipata ina such a session, wewe sema tu ukwe. Bwana asifiwe. Amen. Nilipata na kijana mmoja kwa mjana majuzi. Nilikuwa nafanya utani sasa, nilikuwa nakula na mama yake anatokea nje. Ile mama, "Hey, nani amekuja amechukua namna hiyo?" Mama akasema nani? Nikamwambia sasa wewe unachukua. Ni na nani na kutu? Atakula kaka sana mimi sijashikiona. Mimi sija? Nikamla kula. Si tumeshuhudiwa? Ah, hapana. Hapa mama kaniambia kama kuna mtoto haweza kudanganya nini? Bwana asifiwe. Hiyo ni yetu ya jana. Kama kuna mtoto haweza kudanganya ni nani? Nikamla tena. Bula. Si tumeshuhudiwa? Ah, hapana. Unashukuriwa? Aha, mimi nimekuwa tu hapa. Sijaona nikishukuriwa na mtu. Ukifanya nini? Nilikuwa nataka tu gate. Mimi sijaona nikishukuri. Nitaka kumuingiza ili mama aone tumeshukuri. Na tuko wewe? Tuko wengi. Si mimi peke yangu nimeshukuri. So nikaingiza jamaa mwingine. Tumeshukuriwa wao? Eh, alikataa akasema mimi sijashukuriwa. Sasa nikoona na ndio nilikuwa nikisoma hili neno nikoona sasa. Hapa shahidi wa uongo. Amekataa. Amekataa uongo. Amekataa maongo. Hivyo ndivyo tulivyo. Mungu ana
anachukizwa na ujihadhari sana. Ukipeleka kotini na mtoto akutolea ushuhuda, imagine utafungwa 10 kafu. Mtoto tu akitoa ushahidi, koti na miningi mtoto. Haleluya, haleluya. Bwana anachukia shahidi asemaye shahidi uongo, asemaye uongo. Bwana anachukia. Umekuwa shahidi uongo kwa protini, hata kwa sababu mnataka ahame kwa hiyo protini. Na huko hiyo yeye. Na anasema na ni kweli alifanya. Niliona akiiba nafsi. Yaliyo ni zamani. Sisi kuna nafsi kweli. Sisi mnafunga na nini? Pampas. Sasa nikisema nafsi tunaona ni zamani. Siju. Akiiba nafsi. Na wewe ni mfuko unasema na ni kweli niliona. Na siku hiyo ilikuwa ni dhambi ilikuwa hapa kwa sisi. Bwana anasema anatikia. Na hata kama ulisema usijali, kuna neema leo katika jina la Yesu. Kuna kufunguliwa katika jina la Bwana. Leo kuna kusamehewa katika jina la Yesu. Kama ulio sema uongo Bwana akufungua leo. Kama ulimi wako ulisema uongo Bwana akufungua leo. Kama miguu yako ikilia mahali kuna uongo, Bwana kuachia katika jina la Yesu. Pigia Bwana wetu makofi. Shahidi wa uongo asemaye uongo. Naam, yako mambo sita. Naam, hata yako saba ambayo Mungu anachukizwa nayo. Nayo saba ni hii: apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu. Sanaenda apandaye, apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu. Hii inawezekana 90%. Apandaye mbegu ya fitina. Yaani mtu amepanda mbegu ya fitina. Ama kufitina na kufitina na kufitini. Afanda mbegu ya fitina. Anatoka hapa. Anapanda mbegu ya. Anaenda kwa hili kundi. Anapanda mbegu ya. Anatoka kwa hili kundi. Anapanda mbegu ya fitina. Anaenda kwa hili. Anapanda mbegu ya fitina. Anasema ato amepangaje. Ato amepanga kujenga. Ato amepangaje. Ato amefikia amefanya nini. Umesikia kwa nini? Unajua haitafaulu. Apandaye. Apanda? Apandaye. Apanda? Apandaye. Kila mtu ni mara ngapi umepanda? Of course hiyo atakuwa makuchi. Uliza umepanda mbegu za fitina mara ngapi? Acha, kila mtu ni mara ngapi umepanda mbegu za fitina? Akwambie kweli nani tu kweli. Mwambie leo nisikia neema. Mwambie leo hata hautafungwa na mtu. Na kusema kweli umepanda mbegu za fitina mara ngapi? Ukitaka to sabotage something, if you want to sabotage something, unaenda katikati ya watu. If you want to sabotage, sabotage nini? Sabotage something. Unapotaka uharibu, kugandamiza, ama nimesikia nyingine, kulemaza, unapotaka kulemaza kitu, unapanda mbegu za fiti. Uliza mtu ni mara ngapi umelemaza mipango. Mipango ya kwenye nyumbani. Mipango ya kazini. Mwambie hata ya church of course sometimes. If not all times. But sometimes. Mwongee na Kiingereza. Sometimes. You want to sabotage. Apandaye mbegu za fitina. Bwana anachukia. So, wewe kama Mungu mwenye mkutano unapanda mbegu za fitina, Bwana anachukia. Uokoke katika jina la Yesu. Viko vitu saba anachukia Bwana apandaye mbegu ya fitina kwa kijiji. Kwa kijiji. Bado akikuwa anasema Buge ni milango, anakuja. Mama kanema na simama ya nabeba huyu mtu. Akaniambia kwa nimemuonaje, nikamwambia huyu ni mtumishi wa Mungu. Mimi simjui, lakini huyu ni mtumishi wa Mungu.
na labda amechelewa, tumbebe tumweke mahali anaenda. Ulipo huyo akatolea ile dawa kwa Nuru tena. Ipo katuliza na nyinyi akina nani tukambia shi. Basi tunaenda kuhubiri mahali sana. Akatubariki na safari yetu kabarikiwa. Alivu ni mema that day man. Kama kuna siku tulibarikiwa mahali tukiana siku hii. Tulirudi watu ambao wamebariki. Tulirudi watu wamebarikiwa. Si unajua kwamba mambo yamebarikiwa. Tulikuja watu wamebarikiwa. Moyo unaowaza mabaya. Mungu anachukia moyo wa wazao mabaya. Ndugu, usiwaze mawazo mabaya. Kumaliza mtu, kumwangamiza mtu, kumuondoa mtu, Mungu anachukizwa. Ukiwaza, waza mawazo mazuri juu ya maisha mwenzio. Na kuna vitu sita vilivyochukizwa kwa Bwana, na vitu saba, na la tano ni miguu nyepesi kukimbilia maovu. Sema miguu hiyo nyepesi. Sema miguu hiyo nyepesi kukimbilia maovu. Na hii inashangaza na Wakristo. Wanapenda kukimbia mahali kuna maovu. Bwana chukizwa na miguu iliyo nyepesi kukimbia mahali kuna maovu. Maovu yametendeka. Mungu wako ni mwepesi kukimbia mahala ambapo kuna maovu. Ama moyo wako unafurahiaga maovu? Kama akina nani? Ni akina nani unafurahiaga maovu? Ni akina nani? Si mnasemanga nao wanakimbiaga maovu kama akina nani? Kama nani? Ati Makarao. Kama ninyi mmesema kwa polisi. Sio mimi. Mmesikia mimi nikisema polisi. Ninyi mmesemaje? Ati mnafurahia maovu kama nani? Ati mnafurahia maovu kama nani? Ati kama nani? Ninyi mmesema kama polisi. Polisi wakimbiaje kwa kuna polisi wazuri. Lakini miguu hiyo ni pesi. Kukimbia mahala pana maovu. Jehova anachukizwa na miguu inayokimbia mahala pana maovu. Yeye Jehova hapendezwi miguu inayokimbilia maovu. Yaani siku zote moyo wako unafuriaga maovu. Ukipata mwenzako amepata na maovu kwa wako unashangilia. Umesikia kwa nini? There is a cry in my heart that my words cannot express. There is a yearning in my spirit